Msikilizaji, hatimaye naibu wa rais Rigathi Gachagua amemjibu mbunge wa Kikuyu Kimani Ijungwa kwa maneno ambayo alimuita vilenja. Kama vile unaona hapo kwa screen, Deputy President Rigathi Gachagua on Wednesday 12 June 2024 for the first time unrest claims by National Assembly Majority Leader Kimani Ijungwa that leadership does not require speaking in Mombasa during the opening of Kenya International Scientific Conference. Gachagua remarked that he was confused why someone would criticize him being a villager, acknowledging his roots. He stated that after the conference, he would fly back to Nairobi for a short period of time and then proceed to his village. Hiyo ni maneno yake Rigathi Gachagua siku hii ya leo akiwa upande wa Mombasa akimjibu bwana mbunge wa Kikuyu Kimani Ijungwa.